Minor accused of murdering Nairobi Hospital Finance Director Eric Maigo has pleaded guilty to the murder. The minor pleaded guilty despite being warned three times by the judge about the possible outcome of her plea. Justice Kanye Kimondo has given the minor more time to consult over her plea. Maigo was found murdered in his house on the 15th of September. Ya kuwa na kama unakubali kuwa ni ya kweli hii mahakama iko na uwezo wa kutoa kifungo chochote mpaka kifungo cha kuamuru kuwa wewe mwenyewe uwawe. Ndio kupe mwa saidi yoweze kuongea na wakili wako ambaye yuko mbele ya mahakama.